ujangema kuode ujanza kwa sababu ndeme uzia uelewa usije pasiko uzia yangu na wana au usika uzia yangu na wana ile imani hicho uja taunu ngezelo tatabakana ikaone mimi chote kafati ndani nani uelewa parce que yo danger tu fanya ngoyo uelewa tutasoma abido dogo sasa una mungu dogo kwa sababu mimi mwana nyoji kama udu parce que ndani ndende sema ndende sema kwa sababu sana ndemu ndani dunia ngenda usije watu msa ridhika dunia na fanya ndipo pande wa hesamaha mimi tu samihiwe mwanadamu Shee kesto ya shonondo njasami. Abacha abacha. Yo njasami kesto ya shonondo. Shee binadamu manadamu atesele uwe tasama atukubali lo kafiri. Mimi tuanza ke kafiri. Shee upanda he shonondo no no. Tivukulewo shama udi joki kika nivuku. Ah ah. Ah no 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 no. No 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 no. No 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 no. Banu banu. Le wati fu shama udi tinovuku. Banu active yo. Sina action zero. Active yo. Minja lo kwati action zero. Monti we chauffeur wa taxi. Unde na shonondo ogarini ha shila shofuri za bala muono pia ah nakushika tia unde kanga na shonondo ogarini olewa abasa tawo uja ushidane ni mwana nyu watu atikioneka tifa japo ushidane mwana nyu abia tengezele gari ba udiminai direktoma udole shonondo afati sana zero na mtenda zani yote atisee yote olo olewa ah yodi mda choko pana pana shati yabo olewa deshi la kando bwa wono zero kozini mungu tsoranga shati mwana nyu chinenye haka yendo Mimi La vie me caga botara ja shayo. Botara ja shapa kada. Ewa. Kozungu seyo. Sia. Ba shaba ni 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 ba shaba. Presentando
Eu não quero mais um oi. Posso dar a gente? Zero exato. La requisición de la van a poner para Juan Rubán. No, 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 Wangaliziwa tukufu wanzani watu wa Mungozi FM Hamadi namna wekao mziono ngamjoka ya ehazi hatu ni yo komplike nonge bijuo ezijiriwo rimonese nizo au beshke inu imanshu ya bijimu yangali sha ekeja taratibu yoka ya mwishie sauti wa tseno kaya nga mwonao zijiriwo yowajibu rizifanyi yowajibu rizifanyi omhimu mparise formasyon ndo tukado munishian yoka ya ezilera loni zozimu ngarjimura o volo volo o dingoni au soni mwa ye inuramba o de Comore Telecom baena wa mazoferu wa ili mataksiman weka ongi mkinishawi yoka ya mzima hatendo soni hagare le gari nai wakati kawe mwananyangu wanzu ya vire hamrongoza hama bioka ya tafadwali ugare bavuni rijobira hanafasi mzima rahe ola ya gare nai baada mwananya hamrongoza jantima shayika zijamwelea mataksimano tujopula na ngozi honzi ya ni huu hatamruka ji mangabe de mangabe donku yeka jaelewa baada ya tuelewa shazi jaza mashinda numbari wola ya ambie mananya yoka ya tingili ya bavuni revire hasonzi hasi hii wanzu ya rongoze mananya wola ya gare nai shadiro kutoma wola ya gare nai unro kange na shonode ugarini unro kange na shonode ugarini hashitowa kartuwa baka kanza mtsinze shahatowe shonode waka mrubavuni ndiyao na wakati wala ya toa shononde ya kurumize mwananya waka rejeiba u hatu wa shononde yabu yu tafsiri yoka ya harumwensi ya hatu imna shononde ngutabusiwa haku ya wange baada ndizo mwone mashindano ya parihani ha hata hasamaha yoka unsami mimi tika shahibi tiziwa ni wakati rawasuli yabu direktoma zimparsane shonde zoko ilonko deni wala ngoboka ya narlo polisi baun menasa avek yonkutonti na ujwa usami habehe shononde hashivuriza harumwasaka fuilo ya hawishitataz ja ulabahe haraya tenoba nafasi mpaka rendo jandarmeri hao rendo polisi rendera jadili ya naiho zabari hindu wakaoni menasa hashononde donku izo ndeza jiri harumadaki kanchashi vano haba harumaye shindo sha volo volo iyo hathari bukao ngareshelezi zao yoka harumwensi hatu ngarijuwao yoka ze act criminal zinu zoto wa roho emna ntabu ho otabu sa shononi wuhari nyemvu harumwensi hatu bali hate mataksimani abasa mrungwa dwanji harara mrungwa dwanji harara hopashi ya gari mtanako johaba masi wakatika o taksimani ahundi hana na shononi hogarini hahe yotaratibu yoka yeka angu shenoni na mwana nyangu jujomti asho hauka ya labda wanungu warenga uka ze hukuma za huwa mruwa roha hitoa kazizi na tafsiri yabo yo wajibu mrungu jojo rahi tuwa baharije abo taksimani kaundu waka yange na shonondeho garini hae ngu menase mwananya hau ya menase isho iloto ramumu warilo nilo iloto ramumu e wajibu ya hatu ureshelezizo wakazi raili rizio ono karna ujo wanda za karna ujo kashi yo wajibu ya hatu ureshelezizo wakazi yoka ya aba haa taksimani ngu undano na shonondeho garini asha ngabu wanro jone soka haa mungu benyo haza hatu baumbu mzima la la tukanga menyo ehazi baumru mzima wala sisi mtangazaji yetu jobewa hafanya makosa shayo tu abao watangazaji wala otu watangazaji ha watangazaji wanrabu
watangaza juwa mafiti, watangaza juwa nafiki. Ola mru mzima ya weze nzia, ya renda nai, zotu jotanganyo, mtangaza jimkomori wa mafiti. Ya mngiri kanzarone sukaeka leo, taksimani, ahundana na shononde hogari ni hae. Bali mtana na weu, hashitoa haushangaza imananyo kangujo kamtiasho, asha ya mburi kanzari hashirisi wa komori, yoka ya arahangi zona toromumo. Ngizo notoro mumu hoka taksimani ngunda nashona ido hogarini hae. Isho mduka tujua nguanzwa shirumi enda babi. Ngujoka ushirumi liandobi. Mtana bwahir ekazi jaza masihu wakumor. Izo ndesa jiri haruma dakika nchashi banu rirongole wa banu. Haruma ye shindo sha volo volo. Bawada mataksimani wa hili. Wakaushinda anashe mzima hatu osabo nzi hatu wa shononde. Mwanzo ya tengele yu mananya, mwa jalia baka mru, hamrumiza mwabuka ya rejei bau hatu wa shononde. Shaba heka jamba nafasi. Alimrabiva nurizaba wanu, sawa atendezi wane polisi, uwa hili haunjia haruma ye polisi ilo wanu volo volo. Karutu juwe kangwa juwe da mjuma wanu, shaba nurizaba wanu, sawa atendezi wane polisi uwa hili haunjia haruma ili jumbala hao. Marhaba mishi.